Asalamu alaikum, mimi mtangazaji wa Nyoroma Malambo kwa Zigula TV. Habari leo tunawapatia katika kabumbu. West Texas leo walikuwa wanachukua mazoezi kwamba wanangojiwa wiki ujao siku ya Saturday wapambane na timu ingine ambao haijajulikana, lakini inajitoa sahihi kwa mengineo. West Texas wenyewe ambao wameshinda kutokea na timu inatoka Mexico mpaka hadi Houston, Ohio, Colombo, yani wamepiga hizo timu.